siwezi kuwa na kijana kama wewe kwangu bado mdogo na nikakufukuza tena bila kuelewana. Leo umeona haitoshi, narudia yale yale, unanitafuta undani. Wewe mimi nikijimini mtoto ni mdogo kwako, si ndio? Sana. Yaani ni swala liko hivi. Mimi siwezi kuwa na wewe. Hata ukaja unaongea kuhusu nini? Hata ukaja unaongelea nini? Sitaki kucheka na wewe mwanangu kuanzia leo, yani nisikilize. Ni hivi. Wewe tumeongea mara ya mwisho dakika mwisho kaniambia wewe fresh mwanangu, mtoto mimi nakutengenezea mtoto anakuwa fresh. Umeelewa vizuri? Ukanipiga Kiswahili mwanangu, kaniambia wewe fanya mazingira sio tengeneza sio fanya hivi, nikamwambia wewe mwanangu, sasa hivi usifeli mzee wangu. Unaelewa vizuri? Nikamwambia wewe mwanangu, ujue sisi wauni, atochome muhindi kwa tochi. Ukaniambia wewe mwanangu kweli full max nondo mdondo scout mwanangu fresh. Mimi nikakuelewa mwanangu. Nikamwambia basi poa, wewe nenda kanirekebishie mtoto. Wewe mwanangu, wewe unanichora mimi na mimi kama boy, au sio? Na kuchora? Mimi sijakuchora. Mimi nitakuchoraje wewe? Mimi kuchora mbona sijui? Babu sina kama kitu kimoja. Yaani mimi leo sauti naweka pembeni. Yaani hapa nakuja mimi sasa mwanangu. Yaani nakuja mimi kama mimi. Wewe unachukulia miki sport sport mwanangu. Wewe unachukulia miki baridi au sio? Ni nani amekupa ruhusa ya kwenda kwa mamako? Kwani kwenda kwa mamangu baba kuna ubaya? Upo. Upo. Katika kipindi hiki nataka ujue huyu ni baba. Kwa hiyo baba akikupa ratiba zake ufanye moja mbili tatu ufanye hivyo. Sawa, lakini unajua nienda kuongea nini na mama baba ambako anifukia kiasi hicho? Mimi mama nimeenda kuongea naye kitu cha muhimu sana kuliko watu wanavyofikiria. Mimi nimeenda kuongea naye. Mama yangu nimeenda kuongea naye nipate uhakika kama ni kweli kabisa wewe ni baba yangu. Sasa ina maana una uhakika kwa mimi babako? Sina maana hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikajisingizia utoto kwamba nimejipendekeza kusema wewe mwanangu ama? Baba, unajua kabisa mimi mwenyewe najijua kabisa moyoni mwangu kuna namna ambapo mimi na, yani natamani uwe, sipendi hiyo hali ya kuwa mimi na wewe ni mtu na mwanae ni mtu na babake. Kwa hiyo natamani hata wakati mwingine mama ajichanganye basi, yani aseme hata uongo au anidanganye aniambie wewe sio babangu ili tuendelee na lile jambo letu. Shetani wewe habisi laama malun jabul shubastit hayun bure punda fafruki yahunda. Hivi mimi sasa hivi nimeshauva ubaba. Sina tena uchumba, sina tena upenzi. Tena hapa naishi na wewe kama single baba. Watu wamezoea masingo maza, lakini hii ni single baba na binti yake. Kwa hiyo lazima niwe mkali kwa sababu nimechelewa. Maji ya jioni hayo binti yangu. Lazima nikulee katika mahali ambayo nilikuwa nawishi. Siku moja nikipata binti wa kike, nitamlea katika mazingira hayo. Ukizungumza huu upumbavu wako na kutandika sasa hivi. Na hutaamini. Unanielewa wewe? Baba, takuchapa takupiga. Utapachukia. Nataka uwe na adabu na mimi. Uzungumze na mimi kwa adabu. Sitaki tena kusikia ujinga huu. Malezi yangu ni makali kuliko utakavyofikiria kwa kunitazama juu juu. Kwani mtoto na baba yake ni mkali kinoma noma, ni mkali. Ili ni mwanambe. Nataka kuchapana tena kweli baba yangu. Mwanangu. Mimi sijafanya kitu kama I don't know what I'm saying. Kwa yule mtoto pale ni yani yule binti wa mwenye rangi nyekundu kichwani ni mtoto wa Mkojani. Nakwambiaje? Mkojani huyo rafiki yako wewe. Eh? Alafu unajua brother nyie watu wazima. Wewe unaongea na rafiki yako. Kwanza mnapata vipi watoto wadogo wadogo hawa watoto wadogo mnajidhalilisha nyie wenyewe. Hapana, swala la kupata watoto wadogo. Hauwezi mashine mbovu haiwezi kaongozana na mashine mbovu. Lazima upate mashine ambayo ni nzima kwa mashine mbovu ili hii mashine mbovu kidogo iwe na uwezo wa kufanya kazi. Sikia. Haila inawezekana. Siku mbili tatu hizi hapa Mkojani alikuwa na mawazo sana. Yaani alikuwa nikimuuliza kuna shida gani anasema nitakwambia. Kwa hiyo ina maana alitaka kumooa mtoto wake. Nakwambiaje? Walikuwa wameshafikia yani hali yani ile hatua ya mwisho kabisa. Wamepelekana hadi kwa mama yake sio na ule mtoto ndo si yani wewe. Ni vitu vya aibu rafiki yangu. Yaani hii ndio inaitwa ya mwaka. Hii ndio ya mwaka hii. Na ndo maana alikuwa anaogopa kuniambia mimi Mkojani hajanificha jambo lake lolote. Na okay, ndo napata jibu kwa nini alijirimove kwenye group la harusi yake. Maana mimi alikuwa ameshaniambia anataka kuoa. Siku tatu kutoka tumeanza kufanya mipango akajitoa kwenye group.
Namuuliza kulikoni, aniambia ukiniingiza nitajitoa tena. Ah, Mkojani kweli. Sasa kwa nini amemchukua na ishi naye pale sasa? Si ni mwanaye atafanya nini sasa? Ameshatokea limetokea au mengine wanayaacha. Hiyo lazima iwe na ukakasi kwa sababu inawezekana wameshafikia kwenye swala la kushiriki. Sasa hao wanajua wenyewe. Ah, sasa wewe ndio unamchukua na kuja kuishi naye tena pale. Uone kama Mkojani anabeba bomu. Ah, ndio ashaamua kukoa mzee kwa sababu gani? Hata kama ungekuwa wewe, ushajua ni damu yako, utafanya nini sasa? Hapana. Yaani hapa mimi sitakubali, singesikie kubali tena kuwa na ukaribu na huyo mtoto kwa sababu unawezaje? Yaani hapo ni kwamba waitaka kula mayai yake au ndo amekula mayai yake pisa. Hayo sasa hapo. Hiyo ni sentence ngumu. Skute tayari bado hayo wewe si rafiki yako. Mbona unajui kile? Hapana. Wewe kuna mambo ambayo unaweza kumsimulia mtu kwa kawaida. Na kuna mambo ambayo kawaida tu huwezi kumsimulia mtu. Yaani kama hivi nyinyi wambea ndo mnatuletea hii michongo. Lakini kuna watu wewe una mtoto? Nina watoto wakubwa au wadogo? Watoto sita na nne. Wote naishi nao ndani, si ndio? Sehemu mbalimbali. Sasa angalia wale wanaoko lote mbio. Lakini mimi nafuatilia hatua kwa hatua. Nikiambiwa sehemu kuna yai, ninalifuatilia yai langu mpaka linapototoa. Nimeelewa. Au sio? Kaongee vizuri na rafiki yako, na muache masuala ya vitoto vidogo. Mtakuja mtembeani na mama zenu wadogo. Kweli sikudanganyi. Yule jamaa ana hela na anakupenda vibaya mno. Kwanza si wa nchi hii unajua. Alikaa Sweden, akakaa Ujerumani, Afrika Kusini pale kakaa. Sasa hivi yuko hapa. Ana maela yake. Kwa hiyo pamba sasa. Lakini kumbuka wewe ni ba mdogo. Najua. Wewe baba hivi. Alafu sasa kibaya zaidi mimi ba mdogo wako na kuniona. Saizi yani moyo wangu umegoma kabisa kupenda sehemu nyingine. Yani hata nikafanywa nini? Kuna mahali mimi moyo wangu Tete. Yani nikilipata ile tulizo tu kwa uhuru. Tete, uko mahali ambako wewe unapenda ni kubaya. Uko moyo ambako uko kusiju mbali huko. Uache huko ni kubaya Tete. Nisikize mimi hapa. Ukiwa na huyo mtu, sawa? Hata maisha yetu hapa yatabadilika. Yabadilike yaweje? Sasa maisha yetu yabadilike yaweje? Hivi? Yeah. Kwa taarifa yako unajua mimi hapa nyumbani nimepafunga kingamuzi. Hata niwe mbali naelewa mnaongelea nini. Mimi ni kwa maskani najua una kweli. Kwa jinsi ya mazungumzo yako, unapata nafasi ya kumtongozea mwanaume mtoto wa kakaako mwanao? Ah, kuna swali tu aliuliza hadithi. Nini gani? Ndio Samson na Delilah, nani alikuwa mchokozi? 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 Ndio nilivyokuwa nakuuliza kati ya Samson na Delilah nani alikuwa mchokozi? Siko hadi sijaji wa kwenye Titanic huyo. Si ndio alimvuta mwenzio akalamua akaingia kwenye nani umaji wakaogelea mmoja akafa kwa ajili ya mabarafu. Kweli si ndio sasa jibu umelipata. Sasa ukome wewe. Umkome mwanangu. Kuna ukome ukomae. Upate mimba uzae. Mwana aruta mparamia ukuta akhera upo duniani unauza ufuta. Kumbe ulisikia? Nilikusikia kila kitu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Kumbe ndio mwana ukioga na kuonaga. Ndio hiyo nakupa hiyo. Hakuna kitu sikipendi kama mwanangu mtu kumletea ujuzi usiokuwa na kichwa wala miguu. Mimi mind kweli ya Ambundo. Moyo wangu unaniuma mbele ya binti yangu. Namwekea mustakabali mwanangu, nataka nimchukue nimpeleke chuo. Mwanangu awe msomi. Asome aje kuwa dokta. Ana nafasi ya kurudi shule huyo. Huyo hapa. Kwa mbali lakini. Kwa mbali nani amri hiyo? Ya wewe lazima urudi chuo. Uende vita ukajifundisha kutengeneza matofali. Matofali baba? Haya mikate, tufanye keki za my birthday. Labda. Maamuzi yangu. Tafuta chumba uhame. Huyu wewe una maji? Wewe upo hapa bado upo nyonyo. Sasa hapa mimi nitaenda wapi hapa? Ndio nimesema tafuta chumba uhame hapa. Nimesema upuze hama hapa sikutaki tena. Nataka kutegeegea tu unaona upuzi wako unafikiria namna gani vipi? Simtaki kweli mwanangu, sasa hivi nakufuatilia nikupe haki zako za mali na utajiri wa babako. Basi tena baba taratibu leo unakuwa hapa. Unanishika vipi bwana? Sasa sinashika na bidadi. Hebu mwana mtoto wewe. Baby bidadi. Na cheza na
pissed out, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.